naitwa Lechina Ruchapa. Mimi nilikuwa na dalili ya kujifungua, nilijifungua mwezi wa kwanza. Sikaisha siku tano, ndio ikaanza dalili ya mkojo. Okay. Wale manesi wa huko ndo wakawasiliana na manesi wa huko. Ndio wakanifuatilia manesi wa huko. Ulidumu na tatizo hili kwa muda gani? Imeanza mwezi wa kwanza tarehe 17. Hali inaendelea vizuri kwa sababu nilikuja mguu na vimba, damu ilikuwa sina. Damu nikaongeza, hali yangu ikawa inabadilika. Mpaka sasa nashukuru, naendelea vizuri. Kwa jina naitwa Pendo Henry Shadraka, tokea mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Sheto. Ifanye kazi kwa kuinama, kojo mkubwa unatoka bila kuzuia. Mm-hmm. Nifika kwa ajili ya kutibiwa huo ugonjwa. Mm-hmm. Kwa sasa najisikia hali sio mbaya, hali ni nzuri, naendelea vizuri.